Safi kabisa. Bwana, kwanza nikupe pole ya matokeo pengine ambayo asante sana. Kwa jina naitwa Yanga. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Matokeo kwa kweli sikuyapenda. Sababu cha kwanza uwanja tumechezea uwanja wa kwetu nyumbani. Ingawa uwanja wa watu wote, lakini sisi tunasemea nyumbani kwa sababu kutoka na vilabu vya Simba na Yanga uwanja havina. Sababu uwanja ni wa kwetu. Haiwezekani mtu kama mpinzani anatokea anatembea kilomita 1450 alafu anakuja kucheza Dar es Salaam akapata matokeo kwa 3-3. Alafu je, ukiangalia je yale matokeo 3-3, je unacheza na nani? Unacheza na timu ambaye yenye imesheni, ambayo ina wachezaji wenye hadhi nzuri, ambayo imesajili wachezaji paka imevunja mikataba, wachezaji ambao wanaonyesha mfanano mkubwa. Kiukweli kingine nachoumia zaidi kwamba nalia kwamba na marefali nakumbuka hata mechi ya tuliocheza na Mbeya City matokeo sikufurahia, wakaja na mabwana wakagewa penalti dakika za mwisho ambazo za salama, wakati sisi wenyewe huko kina Deuki Kaseke tulinyimwa penalti karibu ni mbili za wazi lakini zikafichwa, na leo hii pia tumenyimwa tena penalti. Umeona bwana. Alafu kingine kwamba istoshe hakuna mwana Yanga aina yote anafurahia matokeo ya leo, sababu kutokana mtu anajiuliza Yanga kila kukicha tunaangalia baadhi ya mastreka, tukamwona Sapongo kwamba msaada kuonekana yani akuendana na level ambayo anaitaka kocha akasema fanye bwana, mimi nitaongeza streka hata mmoja, itakiwa Sapongo aondoke, ila imeshindikana kuondoka kutoka na kocha akasema tumuongeze kidogo muda ili tumwangalie hata perform vipi. Sasa tukamwita Nifistoni siweze kumlaumu kwa sababu kutoka na bado akuonesha morali fulani. Unajua kuna morali. Ukizungumza hata ile mechi ya kwanza tulocheza na mechi ya kirafiki hapa, uliona kabisa Sapongo hakuna hata at least yani zile pasi ambazo unaziona za mwelekeo ambao za kupewa, hata kule tulipocheza huko naye asikuonekana zaidi. Kwa mimi sasa nikamzungumzia na Nifistoni, ila na Blaumu tena Sapongo mimi leo nazungumza kwa sababu bora mtu anikasirikie. Sapongo leo sikumpenda kabisa, yani jambo lolifanya leo sikulipenda kabisa. Wewe una score unagoa pasi nzuri, yani pasi ya upendo, umebakiwa na golikipa eti unampigia yani golikipa kama unampa yani kama tunacheza shogemi yani kwa matatu tushashinda goli 5 kwa kisho baki pale tena tuna relax yani unampa kabisa hii. Mbona haya kingine tunakuja kwa upande wa Faisali nitamlaumu, afu kingine simlaumu sababu ila nitamlaumu na kuna kipindi simlaumu kwa sababu kutokana mchezaji anahitajika mchezaji na yote afunge akiwa ndani ya uwanja. Awe golikipa ana uwezo kufunga hata goli kwa kona itapochongwa, awe beki wa nane ana uwezo wa kufunga. Pale Faisal alikuwa ina maana. Sio kumpa mtu. Pale kwanza unataka ufikirie akili ni mwako kwamba sasa hivi tusharudisha goli 3-3. Tunataka tuongeze goli lingine ili tuendelee na faida nyingine. Lakini sasa wewe unafika eneo la box tayari ushamaliza, unaenda kumpa pasi kule mtu anini? Kabisa unaona kabisa mimi nina uchungu. Yatamiza yeye mwenyewe kwa sababu golikipa tayari kashapotea, hata kama alikuja hapa lakini uwezo wa kuscore kwa unao. Umeelewa bwana? Kwa kile kimetumiza sana. Tukija kuangalia sehemu nyingine. Bila shaka hapo kwa Faitoto pia. Naye bila shaka kaumizwa kama ambavyo mmeumizwa. Mipango yake aliyotaka kufanya haijafanikiwa. Amelia baada ya mchezo kumalizika, ameshindwa kutoka uwanjani, watu wamembeba. Kwenu mashabiki ili mmelipokeaje? Mimi nimelipokea kwa mikono miwili kwa sababu kutokana yule ni mchezaji. Unajua mchezaji anapokuwa uwanjani naye ana makosa yake. Huwezi kujua na mchezaji labda siku ya leo amemka vipi. Umeona bwana? Amemka kipi. Kwa hiyo mimi nasema mashabiki wa Yanga, wapenzi na wanachama, kwamba tusimlaumu Faisali, ule ni mchezo tu, imetokea mistake na ile kukosa goli, tuweze kumlaumu sana. Wanakosa kina Sapongo masteka wenyewe ambao wanaekewa tu mtu na huko kina Ronaldo wenyewe, kina Kristiani, kina Messi, kina nani wanakosa. Ile ni jambo la kawaida. Mimi mdogo wangu apunguze tu machungu, ajisikie tu yuko vizuri, asumie zaidi sababu bado katika mapambano ya ubingwa sisi tutapambana tu. Mwenyezi Mungu anaweza akatunusuru katika ile janga ambalo watu wanalazimisha wale wapembezoni kutulazimisha kutugandamiza ili tusipate ubingwa, ili watuchezechezee. Sawa bwana, lakini Mungu mimi nadhani kwamba yuko na sisi na Mungu yule ataliona. Haiwezekani wao wachukue miaka 3 afu tena waje wachukue miaka 4. Haki tukamecha kitowezekana. Sisi hapa tukiukweli kwamba tupambane, benchi la ufundi likae vizuri, likiongozwa na Kaze, angalie mfumo wa leo kwamba mechi wamecheza vipi na kikosi alikianzisha vipi na alikosea sehemu gani, akaya tafakari. Afu kingine vile vile viongozi yani kwamba wawepo yani kwamba yani yani kwamba sawa nadhani wanaumia lakini wasiwe na morali fulani, sababu nyinyi mkisha kuwa na morali fulani, yani nyinyi mkisha na labda nguzo fulani, mtakuwa mtachanganya sisi mashabiki, sababu sisi tunatafuta sehemu ya ubingwa. Kwa cha msingi kwamba viongozi washikane, tupambane, sawa, tulitetee taji ambao tuliacha miaka karibu takribani miaka mitatu nyuma, ili tulitetee, ili tulichukue, ili tulipeleke pale Jangwani tukasherekee vizuri. Baada ya kulichukua Mapinduzi Cup tukawanyonga wale Simbilisi walokuja na mipaka yao, tukawanyonga. Kwa hiyo na tulichukue kombe la ligi kuu Tanzania bara maarufu VPL, ili GSM iwe na morali juu zaidi, ili hata vile promo ya vitu kwamba viuzike zaidi, kwa sababu timu inapofanya vizuri ndo promo ya vitu vinauzika zaidi. Kwa lango ni hilo, viongozi msikate tamaa, msipishane makauli labda hivi, labda wachezaji msipishane makauli, naombeni udua mwe pamoja, benchi la ufundi msipishane kauli, naombeni udua mwe pamoja, mashabiki sio wenyewe vile vile, msipishane kauli, tueletu hili moja, tusonge mbele daima, mbele nyuma mwiko. Yangu ni hayo tu. Shukrani sana. Brother, leo bila shaka ni moja si kwamba umepokea matokeo kiunyonge sana. Yes. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kwa kunijalia uzima, pumzi mpaka leo hii tunakuja tena kukutana hapa katika dimba la Mkapa. Na tulikuwa na mbaya zaidi ni kwamba tulikuwa kwenye sikukuu. Tulikuwa tunaadhimisha miaka 86 ya Young Africans tangu ianzishwe. Ilianzishwa mwaka 1935 mpaka leo hii 2021 na miaka 86. Kitendo kilichofanyika leo kuanzia kwenye mapokezi, maandalizi ya shughuli yenyewe na matokeo yenyewe, ni jumuishe mumo kila kitu mimi nakiweka katika fungu moja. Ni kwamba mimi naona kitu kilichotukwamisha namna, yani umoja kuanzia viongozi, wanachama, mashabiki mpaka mashushushu wa Young Africans. Lekala hapa kuna kitu kilikuwa kimemisi, ndio maana tunaendelea kupata matokeo ambayo sio matarajio yetu mpaka hivi sasa. Unatakiwa unajua hata wewe kama ni boss kila siku ukifika tu mlinzi fungua mlinzi ukiwa naye karibu uweze kujua, unaweza kaja ukapata unapata fununu mara ndio bosi bwana hapa usione hao wenzako hapa ndani hapa huwa kuna mtu huwa anakuja kuna hivi na hivi na hivi, unapenyezewa na unaanza kufanya mitego yako. Unaona bwana, mimi narudi yali bado na imani hapa huu uwanja huu kuna watu wana force wao uwanja huu uwe ndio yani uwe ni himaya yao, na kati sisi Young Africans wa Tanzania sisi ndio inatakiwa huu uwanja tu, yani kwamba timu yoyote inayokuja hapa iwe ni ndani ya nchi nje ya nchi iwe kwamba haitoki. Kwa nini tunashindwa kupambania hili? Tumeenda Mbeya juzi, tumecheza kule, matokeo yakawa si rafiki, tukavumilia. Kweli bado na sisi mnavyotuona hivi tunakuwa na mitihani. Usione hivi kupiga vigelegele ndugu yangu wanapopa kama sisi kuvaa mtumbo vile. Mtihani tunao kweli, na mtihani sisi unapopita labda umeitwa kwa mfano lile jina tulioitwa na mwenzetu lile kitoko ina pain. Mimi siwalaumu wao kuniita vile, ila mimi wanavoniita vile inatakiwa mimi ndio nipambane, timu yangu ipambane. Nikifanya vizuri hawezi kuniita. Ndio maana nikaja hata kwenye ile kipindi ile tuna mara vurugu mashabiki kwa mashabiki, hakuna mashabiki, hakuna haja kugombana. Akija wa Simbilisi wewe muache, kaja wa Mtibwa kwenye mechi yako labda unacheza na Simba muache, kaja washabiki wa nani anacheza wewe unacheza na timu gani muache, ila wewe unachotakiwa kufanya timu yako ifanye vizuri, aumbuke. Kesho harudi tena huyo, kesho haji. Lakini mlivyotoka uwanjani baadhi ya mashabiki wamewazonga, labda tofauti ilikuwa shida nini? Wala walikuwa wanatuzonga sisi. Unajua kwa mfano sisi tunavyojitoa kwenye Young Africans, yani nikienda huko Tabora kuna ndugu yangu kwa huyu ndo kaningangania mwanzo mwisho, anasema yeye katoka Tabora, yani kaja tu ili mradi aonane na sisi aonane mimi na ndugu yangu, haja tuone tu. Sasa mwisho wa siku ina maana hii ni kwamba ni watu wanajua kabisa kila kinachoendelea ndani ya Yanga. Sisi tunajua. Nyinyi ndio mnatupoteza. Nyinyi sijui nini. Ndio yale mambo pale mpaka watu wataka tupigana. Ikabidi kuwatuliza kwa kuwaelekeza. Na namshukuru Mwenyezi Mungu amekuwa waelewa. Yaani jamani sisi ni mashabiki kama ulivyo wewe. Ila sisi tumeamua kujitolea tu kwa ajili ya kuhamasishana mashabiki wenzetu. Wewe wa Yanga ulioko Arusha, wewe mwana Yanga ulioko Mbeya, wewe mwana Yanga ulioko Msoma. Ndio maana mpaka wakati mwingine natamani niwe nafanya hata interview labda kwa Kikuria, Ngotevi, uwe mrumu wetu urenge Msoma, endo ni Yanga yetu, toihanshira abene. Bono kana amangana kaga na kakugenderia, tema ya he. Kwa hiyo naomba tuwe tu wamoja. Ndugu zangu wote ulioko wapi tuwe wamoja. Tuzungumzie tu viongozi wetu, kamati, mashabiki na mashushushu wale wa pembeni. Tuwe kitu hiki kimoja daima, mbele nyuma mwiko, ili kusudi haya mambo tunayoyapata, haya matokeo ambayo sio haya yote yatapotea. Hii ni janja tu ya wenzetu wale wa pembeni ndio wanaofanya kusudi. Yaani wamezamia, roho zao zimeingia nyongo, wana roho mbaya, wana roho kavu. Wanachokifanya kila sababu, kila nia, kila njia kuhakikisha Young Africans hatutoboi katika mbio hizi za ubingwa. Mechi bado nyingi sana. So wao waweze wana nini, sisi tushindwe tuna nini? Yanga bado ni bingwa tu msimu huu. Ukiona mtu anakuandama ujue tayari kashaona uwezo wako. Kwa hiyo nyinyi tutulie. Naomba tu umoja, mshikamano, upendo kwa watu wote, mashabiki, viongozi na wadhamini wetu GSM. Tunaomba kwa kweli tafadhali. Tunapata matusi mengi sana. Wachezaji wetu najua mmeshaumia kisaikolojia, hamtakuwa hamko sawa. Naomba wachezaji wetu mshushe tempo. Yaani shusheni tempo, muangalie tunakwama wapi.